Ya ndugu watazamaji, ni kwamba tuko hapa kata ya Kitendagulo, nyumbani kwa marehemu John Rujongana, ambako leo ndio mazishi yake yanafanyika rasmi. Tukumbuke tu kwamba alifariki tarehe 1/3/2020 katika hospitali ya Rufaa Bukoba, na leo tuko hapa, tuko katika maandalizi hapa na pale kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo ratiba yetu ni kwamba itaanza na chakula, lakini pia baadaye tutafuatia taratibu zote za mazishi. Tuko hapa kama unavyoweza kuona, tuko kwenye maandalizi ya hapa na pale. Yuko pale mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa shughuli hii yote ya mazishi, ndugu Chichi, Christopher Chichi, na yuko hapa. Kwa hiyo muda si mrefu taratibu zote zitaanza, na hili ndio eneo ambalo baba yetu hapa atazikwa. Hayo maandalizi yanaendelea, lakini pia naona maeneo yale ya maua na nini. Kwa hiyo taratibu za ni eneo la kaburi ambapo mazishi yatafanyika hapa. Kwa hiyo tutazidi kuhabarisha nini kinachoendelea.